in this for long siko katika hili jambo kwa muda mrefu for a while. ni kwa muda kidogo tu yeah? nimerudia hilo sababu ya wale wanaweza kuwa wamekuja tudsababuawalwanawezakawamkuja nyuma nakutupata tuki, tukiendelea na hili neno ya kwamba hatuko hapa kwa hili jambo kwa muda mrefu na nilitagulia na kusema ya kwamba hata wewe katika lile jambo ambalo unalipitia hauko pale kwa muda mrefu ni kwa muda kidogo na utaondoka na niposa tumesoma kitabu cha madhayo 16 6 ya moja yesu akawaambia tangu wakati huo yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka kwa hivyo alipeana timeline na akawaambia ndio nitapata mateso mengi hata nitauliwa but on my third day in the grave ama on my third day, I'm coming out of the grave baada ya siku tatu mimi ninaondoka kwenye kaburi na kwa hivyo nawe katika siku hii ya leo kuna mambo unaweza kuwa ukiyapitia lakini nataka nikwambie tukichukua hii mafuta na hii anointing ya yesu kristo hautakuwa katika hilo jambo kwa muda mrefu unaweza kuwa unapitia magonjwa but you are not there for long you are coming out in jesus name unaweza kuwa kuna laana zimekukalia lakini hautakuwa hapo kwa muda mrefu na kuambia ya kwamba unaondoka hapo katika jina la yesu kristo inaweza kuwa hata mambo yako na ndoa yako inaweza kuwa imefinyika lakini ni kwa muda bwana yesu asifiwe ni kwa muda kidogo lakini utaondoka katika jina la yesu Kristo. inaweza kuwa hata umejaribu sana kutafuta kazi lakini hauipati lakini nataka nikwambie ni kwa muda kidogo name. hivi karibuni unatoka katika ile situation. yesu akawaambia ndio sikatai watanitesa sikatai hata wataniua lakini kwa siku ya tatu hawatanizuilia kutoka kwenye kaburi siku ya tatu hawataendelea kunifinyilia tena Their pain is coming you know, to get out of me uchungu wao utaniondoka mimi mateso yao yataniondoka mimi kwa siku ya tatu na uwezo they will have no power over me leo wanaweza kunishika Makua, makuhani wanaweza kunishika ndivyo alikuwa anamaanisha waandishi wanaweza kunishika leo hata wale wengine wanaonionea eh? wakuu wale wa makuhani na waandishi wanaweza kunishika leo wanaweza kunitesa leo wanaweza kuniua lakini siku ya tatu hawatanishika siku ya tatu hawatakuwa na mamuraka juu yangu nawe maana nimekuletea hili neno unaye kule nyumbani unayenitezama popote ulipo nataka nikwambie leo sikatai wanaweza kukutesa leo wanaweza kukunyima kazi leo ugojwo unaweza kukufinyilia leo mambo yako inaweza kuwa imeharibika lakini si kwa muda mrefu yesu akawaambia nitakufa be risen again nami nataka nikuambie nawe siku yako ya tatu inakuja you are day is coming. You are day is coming siku ya tatu yako inakaribia na katika ile kuteswa kwako katika ile madeni yako katika ile mambo umekuwa ukipitia utakuja kuiondoka hauko hapo kwa muda mrefu lakini yesu kuambia hivyo wao wenyewe naweza kuona maana pe, petero alirudi tena kumuonya petero hakuelewa hakuamini ya kwamba mtu anaweza kufa na siku ya tatu akaweza kufufuka na kwa hivyo ndio maana biblia inasema ukiendelea kusoma petero akaenda akamwita kando akaanza kumwonya ama kumwambia kumshauri hapana hili isiwezekane na niposa yesu akamkemea na akasema rudi nyuma yangu shetani ni kwa sababu wanafunzi they understand this they couldn't get it Unajua kuna vitu ambavyo haingii watu. Hata wewe leo hii kuna watu unaambia utaolewa mwaka huu. Wa, hawashiki maana anashindwa na hii covid utaolewa. Hey. Kuna watu unaambia mwaka huu ndio najenga. Wanakuuliza mwaka huu na vile mambo imeharibika ati ndivyo utajenga. They cannot understand. Watu hawezi wa kuelewa because when we have faith in God the bible says imani ni ile kuamini mambo yenye haipo tunaona ni kama yapo sasa kuna vitu utapata mtu wa mungu anainena watu wengine hawezi kuielewa kuna watu unaambia ya kwamba jamii yako mtarudiana wanakuangalia wanatigiza kichwa mana hawaelewi how can this happen but i want to tell you we serve a miracle working god tunatumikia mungu aliye na uwezo wa kufufua tunatumikia mungu aliye na uwezo wa kufanya beyond what we can think or imagine yesu akawaambia mimi nitafufuka bada ama kwa siku yangu ya tatu nitakuja nitainuliwa kutoka kwenye kaburi nami ndio maana nilii neno nimekuletea unaweza kuwa unapitia katika mateso mengi unaweza kuwa mahali yupo kuna mambo imekukalia sana lakini nataka nikwambie haitakukalia daima haitakukalia milele ni kwa muda mfupi na unaondoka ikiwa yesu aliteswa yesu alisema hata najua wataniua hata najua nitawekwa kwenye kaburi lakini siku ya tatu nitaondoka naomba ujipe nguvu anza kuongea dani yako anza kuwa na imani dani ya mungu na useme ndio ninapitia hii kansa lakini hizi kwa muda mrefu ninaondoka wewe unaweza kuwa umeshikwa naya magojwa ya covid anza kujieleza dani yako yes hugojwa unaniteza kwa wakati huu lakini si kwa muda mrefu ninaondoka katika jina la yesu kristo hautaweza kuninyamazisha huu hugojwa hautaweza kuninyano you know, idiabetes haita ninyamazisha katika jina la yesu uanze kukiri dani yako yesu alikiri na akasema Diyo, watanitesa ndio watanishika hata wataniua hata nitawekwa kwenye kaburi lakini siku ya tatu he was sure on that day I'm coming out of the grave baada ya uh, siku ya tatu inatoka kwenye kaburi nawe katika siku yako ya tatu inakuja unaondoka kwenye ile kaburi unaondoka kwenye ile mateso na sababu kuna watu wenye hawaelewi na hawaamini bado wanazidi kuangalia na ningependa tuangalie la mungu kwenye kitabu tena cha luke chapter 4 tuione vile kuliendelea kitabu cha ruka mtakatifu 24 kuanzia kwanzia laini ya kwanza neno la mungu linasema namna gani Hati, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupabazuka walikwenda kaburini wakialeta manukato waliokuweka walioweka tayari wakalikuta lile jiwe limevigirishwa bari na kaburi hey. wakaingia wasione mwili wa bwana yesu haleluya ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo tazama watu wawili walisimama karibu nao wamevaa guo za kumetameta nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi hao waliwaambia kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu hayupo hapa amefufuka kubukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko galilaya akisema imempasa mwana wa andamu kutiwa mikononi mwa wenye dhabi na kusurubiwa na kufufuka siku ya tatu bwana yesu asifiwe kukatokea watu walipoenda kumpaka manuka, kupeleka manukato kwenye kaburi yake wakifikiria bado yuko mahali pale lakini wakatokewa na wakaambiwa hayupo hapa ameondoka amefufuka nataka nikwambie waliambiwa waliposhikwa na hofu kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu nimekuletea ujumbe nikwambie kuna watu waliacha wamekuangusha mpaka waleo wanarudi kuangalia kama uko mahali pale lakini nataka nikwambie utaondoka utaondoka katika mahali pale maana kuna watu wanafikiria vile walikurusha ukaanguka hautamuka tena nataka nikwambie imeinuka katika jina la yesu kristo neema yako ya kuinuka tena jehova ameiachiria kwa kifo hiki cha yesu kristo na kusurubiwa waliokuwa wamekuweka kwenye raana wakavikira itakufinyilia milele wakikuja kukuangalia watapata ulitoka kwa raana na umeingia kwa baraka katika jina la yesu kristo kuna watu wanafikiria mahali pale walikutesea bado uko pale lakini nataka nikwambie one of thes days watakuja kuangalia mahali walikupata ukiteseka watapata uliondoka hawa walienda kuangalia yesu wakifikiria ako kaburini haleluya lakini wakatokewa wakaambiwa bona munatafuta aliye hai katikati ya wafu nawe hivi karibuni kuna watu wataenda kukuangalia kwa wale watu ambaye wa jobless lakini wataambiwa bona munatafuta mtu aliye na kazi katikati ya wale hawana kazi bona munaangalia doa ya huyu kwa zile zilivujika na doa yake ilisimama tena bwana yesu asifiwe kuna watu wataenda kuangalia wakuangalie mahali walikuacha maana kuna watu wanafikiria youl never make it in life but i want to tell you to their supplies one of these days wataenda watakupata wakmukipatana nao wakati unajiendesha kwa gari yako washindwe si huyu mtu tulimuwacha kama tumemaliza kuna mungu anayefufua kuna mungu anayetoa kwenye kaburi kuna mungu anayerudisha uhai katika jina la yesu kristo hawa wakaenenda kumwangalia ati kama yuko kanye kaburi lakini wakaulizwa bona mnatafuta aliye hai katikati ya wafu ninataka nikutabiria unayenisikia kupitia hili neno la mungu ya kwamba maana Biblia inasema ya kwamba jehova hufuata neno lake akalitimize yeye anafuata neno lake linaponenwa linapo ndio akalitimize wewe ambaye ulirushwa na watu mahali na wanafikiria hapo utakaa milele hivi karibuni watakuja kukuangalia hapo walikuacha na watakukosa wale waliacha kama watoto wako wamekuwa walevi ninaomba neema ya mungu isuke kwa nyumba yako na ishukie watoto wako waliofanya maana dunia imeharibika kuna watu wangependa tu kuharibu watoto wako wasijisaidie lakini kama kunaye miongoni mwetu watoto wake walirushiwa mapepo ya ulevi mapepo ambayo ni ya dawa za kulevya mapepo ya usherati ninaomba katika jina la yesu kristo yale mapepo yakateketee katika jina la yesu na waliofanya yale mambo wakipatana watoto wako waulize si hawa ni wale tuliacha wamepagawa lakini jehova ashuke na awatendee mema kama vile walienda kuangalia wenye kaburi la yesu wakaambiwa mnatafuta aliye hai katikati ya wafu hivyo ndivyo naomba wakikuja kukuangalia kwenye laini ya madeni wakuja wapate ni wee unakopesha katika jina la yesu wakikuja kukutazama kwenye laini ya wale wamekuwa divorced wakuja wapate familia yako ndio imesimama wakikuja kuangalia eh, kwenye ile simu walikuacha shimo ya ufukara wakuja wapate we ndie tajiri ile area katika jina la yesu kristo inawezekana iliwezekana wakati huu iliwezekana maana yesu alishikwa aliwekwa kwenye kaburi aliteswa aliuliwa lakini katika siku ya tatu hata kaburi haikuwa na uwezo wa kumushika nami nataka nikwambie siku yako ya tatu imeingia siku yako ya tatu amini imefika na hata umasikini wa kwenu hautaweza kukushika tena hata raana za kwenu sasa utakuwa terezi katika jina la yesu raana ikirushwa kwako ina tereza magojwa yakirushwa kwako ina tereza come wewe unayenitezama na unayenisikia has, has come siku yako ya tatu imefika kwa hii mafuta na hii neema wakati wa pasaka rise up and i tebea sasa na usimame na uanze kutenda mambo hata yale haukuwa unaweza kuyatenda maana kuna watu hawaamini inawezekana wale watu hata yesu alipowaambia wanafunzi wake na ni wanafunzi wake nitafufuka siku ya tatu They couldn't understand kuna mambo ambayo inapita akili za watu na hivi ndivyo nataka nikwambie kuna vitu mungu atakutendea itapita akili za watu kuna vitu ambavyo mungu atatenda itapita ujuaji wa wanadamu kuna watu hawaamini wewe unaweza kujenga nyumba yako lakini nataka nikwambie by the grace of god i want to repeat myself kwa neema ya mungu si kwa uwezo wa mwanadamu kwa neema ya mungu utaijenga ndio hata wajue there is god in heaven maana watu hawakuweza kuelewa walifikiria mahali yesu waliwekwa hapo ndio watampata milele walifikiria huyo amewekwa kwenye kaburi imefika mwisho lakini ibia inasema walipo enenda walipata jiwe limeondolewa wakaenda kuangalia wasipate ule mwili walikuwa wanaenda kuangalia ninaomba ile kaburi uliwekwa ninaomba siku ya leo lile jiwe likavigirishwa wakikuja kukutazama waliokuacha ukiwa masikini hohehahe ninaomba wasikupate kwenye laini ya masikini katika jina la yesu kristo kuacha mtu amejawa na madeni watakapokuja ninaomba wakukose kwenye laini ya madeni walikuacha ukiwa karibu kuchotwa mali yako i tell you in the name of jesus christ hautachotwa mali yako wakikuja kutafuta kama ulichotwa watapata hata ni kuongezewa uliongezewa katika jina la yesu kristo wanagojea wa uende ukawainamie ndio upate chakula na kitu uno yako ya, ya, you know, ya, ya kuendelea katika maisha lakini nataka nikuambie kwa neema ya mungu ukichukulia hii neema iliyokuwa na yesu kristo ukiamini mungu vile yesu aliamini baba yake nakwambia wewe hautakuwa mmoja wa kwenda kupigia watu magoti lakini banda badala ya kwenda kuomba wewe ndiye utapeana katika jina la yesu kristo wanakuja kuangalia kama yesu wagari kwenye kaburi <laughs> nataka nikuambie mpaka wa leo kuna watu wagali wanakuja kutazamia kama mahali walikuacha ndio huko kuna watu watakuja tu kuangalia na tulimwacha kama ako karibu kukufa nataka nikuambie huo ugojwa hautakuzima in jesus name yesu aliwaambia nitateseka nitashikwa na wakuu wa makuhani hata waandishi watanishika na akasema hata wataniua lakini siku ya tatu nitatoka wewe ambaye umekuwa unateseka ndio unateseka lakini hiyo mateso haitakushika milele kaburi haigeweza kumshika yesu milele nawe mateso yako haitakushika milele unaweza kuwa hauwezi kulipa nyumba but i want to tell you believe in the word of god unaweza shindwa kulipa nyumba ya kupangisha but god can do a miracle to you utoke kwa nyumba za kupangisha na ujenge yako there is god in heaven kuna mungu anayetenda mambo ambayo wanadamu hawaelewi our god is mysterious god he is a mysterious god ni mungu wa mafumbo ni nani anaweza kuelewa mungu who can understand god ya kwamba mtu amekufa amezikwa lakini kwa siku ya tatu anaondolewa kwenye kaburi sijui ni mabogani unapitia una saa hizi ni kwa muda kidogo jehova anakuja utaondoka kwenye hiyo mateso katika jina la yesu kristo utaondoka kwenye ile mateso unaweza kuwa unaona ni kama maisha yako imefika mwisho lakini nataka nikuambie of god mwisho wako ndio mwanzo wa mungu ninakuombea katika jina la yesu kristo watu waliacha wameharibu doa yako yote wakafikiria haitawairudiana ninaomba kwa mafuta hii ya pasaka doa yako ikarudi pamoja walioacha kama imekwisha wakikuja waipate ndio hata iko na upendo kuliko mwanzo walioacha wa wamekufitina wame kwa kazi ya kwamba kazi yako imekwisha ninaomba hii mafuta ya hii pasaka mungu akakurejeshe kwenye kazi ile fitina waliweka mungu akaibadilishe ikue ni feha kwako katika jina la yesu kristo wakikuja kuangalia kama ulifutwa wapate umekuwa promoted in jesus name ninakuombea wewe ambaye uliachwa kwenye kitandani mpaka watu wakakuacha labda hata mume wako akakuacha mke wako akakuacha maana waliona kama huwezi pona ninaomba katika jina la yesu kristo wakikuja kukuangalia kwenye kitanda cha walio chawa, wagojwa wapatane na wewe nje ukitembea in jesus name pokea hiyo neema popote ulipo uliye mgojwa pokea hiyo neema uliye nabateso pokea hiyo neema ninaomba ya kwamba wakati huu ni wakati wa kuondoka from our situations kuondokaos tutoke kwenye yale mambo tunapitia na tutoke na bendera ya ushindi jehovah nisi he is the banner of our victory na yeye bendera hii imepeperuka hii neema ya kufufua iko katika msimu huu hii neema sasa tunaiona imefikia kwa wakati huu neema hii ishuke kwenye maisha yako ni nini kinakani kama kilikufa tunakitangazia kufufuka in jesus name maana tumekuja kuona kumbe wakati watu wanakuacha kama unateseka kumbe wanaweza kurudi tena wakuje kuangalia kama mateso bado igari inaendelea lakiniji wakuja wapate mateso yaliondoka ndugu zake yusufu alimuuza wakampeleka katika nchi ya utumwa lakini baada ya muda mrefu walienda wakampata kube huko ndio alienda na akakuwa mkubwa bwana yesu asifiwe ninaomba mahali ambapo uliambiwa hapo ndio utakwisha ninaomba mahali pale kuwe na neema yako ya kufufuka tena wakikuja kukutazama tunawajua kuna wale waganga ambao wanatumia mpaka vioo wanaenda kuangalia mtu eh, jina lako likipelekwa na mwenye anataka kufanyia mabaya wanakuangalia kwa kioo lakini naomba katika jina la yesu kristo wamekuwa wakikuona kwa hiyo kio kwa muda mrefu lakini kuanzia sasa wakienda kutazama wacha wakaone the image of jesus christ wacha waende na wakaone mungu wakaone yesu akiwa amesimama kwenye, kwenye ushindi wako kwenye mkono wako wa ushindi wakikuja kutazama watoto wako wanaendeleaje baada ya vile waliwafanyia wapata watoto wako wamekuwa watoto wa baraka katika jina la yesu kristo wakikuja kuangalia ile kanisa tuliacha kama tumeharibu ikwishe ninaombea wewe mchungaji hata na nyinyi wenye kanisa ya kwamba popote ulipo walioacha kama kanisa linakwisha hey May the grace of God be upon you. Wakati we kuja kuyangaria kama ilifungwa. Wapate hata mulinunua mawanja. Wapate hata muliendelea. Wapate hata muliongezeka katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Waikuja kutazama kama ulifungiwa nyumba na Rad Road. Wapate wewe hata umelipa miezi miezi mingi sana bele katika jina la Yesu Kristo. Maana tumeambiwa ati walienda kuangalia kwenye kaburi mahali waliacha yesu lakini wakaulizwa bona munatafuta aliye hai katikati ya wafu ninaomba hili neno na hili swali likaulizwe watu hii neema ya mungu wakati wa pasaka ndio na kuombea unayenitazama ninapotamatisha hili neno ninaomba ya kwamba mungu wa uzima mungu aliye mfufua yesu kristo kutoka kwa wafu the grace of resurrection may this grace be in your marriage i pray that your marriage will be resurrected again in the mighty name of jesus i pray that your joy will be resurrected once again in jesus name furaha yako na amani yako wengine wanaenda wanakuchochea kwa mambo ya huku na kule kwingine ili amani yako ikuondoke lakini nakuombea katika jina la yesu kristo wakikuja kuangalia vile unaendelea bila amani wakuji wapate mtu aliye na amani ambayo imepita ufahamu wa wanadamu katika jina la yesu kristo ninakuombea popote ulipo ninapotamatisha hili neno nigeliomba you are uamini tunapoomba na ni ya kwamba neema ya mungu itakuwa juu yako you are not in that situation you are in for fo it is just for a while yesu aliwaambia nitazikwa nitakufa hata nitawekwa kwenye kaburi lakini si kwa muda mrefu siku ya tatu naondoka nawe nataka nikuambie popote walikuweka sikatai wamekuweka but your time wakati wako wa kutoka mahali pale umefika katika jina la yesu siku ya tatu yesu akafufuka akaondoka kwenye wafu na hili neno tunaambiwa neno lote limeandikwa hapa ni letu to inspire us ni letu la kututia moyo na tukiamini itatutendekea na kwa hivyo nataka nitegeze siku yako ya tatu na ikafike katika jina la yesu kristo ukaondoke mahali pale in the mighty name of jesus amini popote ulipo tunapoomba baba katika jina la yesu kristo tunashukuru jina lako na tunaliinua kwa ukuu wako bwana na kwa fadhili zako za milele maana mungu wetu wewe unatawala mungu wetu wewe unaonekana mungu wetu wewe uko na uwezo ninaomba bwana kwa wakati huu ambapo ni musimu wa pasaka ambapo jehova ulisema yesu utakufa utateswa utawekwa kwenye kaburi lakini siku ya tatu utaondoka na tumeona kwenye kitabu cha ruka walipokuja kukutazama ni kweli haukuwekwa kwenye kaburi ninaomba neema iwe juu ya huyu mama ninaomba neema iwe juu ya huyu kijana na mzee atakuwa huyu mtoto katika jina la yesu mahali waliacha kama wamewekwa mahali hii magojwa inaonekana kama ndio itawamaliza ninaomba ni neema yako isuke juu yao hawa wagojwa wapone katika jina la yesu hawa doa zao ziko karibu kuvujika ninanena amani ya mungu na ile doa ikasimame hawa ambao wameteseka wakitafuta kazi bila kupata neema ya kukubalika sasa isuke juu yako katika jina la yesu kristo mungu wetu ninaombea huyu mtazamaji ya kwamba wema wako utamujaa ninaomba ukaibishe nguvu zote za waganga na, wa, na wachawi hawa ambao wanasubiri huyu mtu amalizike ninaomba kutoka leo wale waliacha kama wamemtesa wakirudi kumwangalia wapate hayuko pale tena wapate aliondoka huyu amekuwa akikuja tu kuangaliwa maana hana kazi watu wakimuchekerea time waikuja kumwangalia wamuchekeree wapate mtu ambaye alibarikiwa na kazi huyu ambaye watoto wake wanachekelewa wakiwa walevi barabarani ulevi uliingia kwake kwa mume kwa mke na kule kwingine ninaomba bwana wakati mwingine waikuja kutazamwa kama wako kwenye mitaro wawapate kanisani wakihubiri neno lako katika jina la yesu kristo huyu Jehova masomo yake ilishikwa ikafanywa kama ni bure ninamuombea neema ya kwa babu wakati huu wakikuja kutazama masomo yake vile waliweka uchafu wapate masomo yake Mungu ameinua na inafanya kazi in Jesus name Mungu wetu nabariki jina lako nimeombea kila mtu ambaye amenitazama kila ambaye atakayenitazama Jehova yote ambaye amenisikiza hili neno likawe na maana kwenye maisha yetu pokea sifa na shukurani uinuliwe bwana na utukuzwe maana hakuna aliye kama wewe wewe ni mwaminifu na wewe ni mkuu wa wakuu jehova tumebariki neno lako tumekuheshimu na tumesema ukapate kutukuka na ukapate kuheshimika katika jina la yesu kristo mkombozi wetu umeomba na hata tumeamini sema amen mungu apate kukubariki apate kutendea mema popote pale ulipo ukiwa nyumbani ukiwa kule huko mungu akubariki na ujue neema ya kushuka na ya kupanda mungu ameiachilia utatoka kwenye kaburi in jesus name shalom god bless you mungu apate kuinua in jesus name amen god bless you